The Bible says, the Bible, kila saa the Bible says. The Bible says that. Bible says ni kusema nini? God, why now? Si ungoje ni malize kusema. Paulo, Alakaratia, Wakorintho. Mbona unatufanyanga hivi shuali? We. Ai. Mimi siogi watu diyo wakuje kwa Mungu. Siogi watu wakuje kwa Mungu. Kama umujui wachana naye, edo kwa kunywa bangi. What? Kama umujui wachana naye, edo kwa kunywa bangi. Jesus! Jesus! Apostol Nganga. Nilisikia mnanitafuta. Tena sana tulikuwa na kanjo. We. Ukweli wanataka kuconfirm kama umeregister kanisa. Hata mimi nawatafuta. Atutoboi. What is the matter with you? Mimi nilikuwa najua anasaidiwa na serikali. Sisi kafu. Apostol na si relax ndio tuongee. Kwani unataka kuenda wapi? Naenda Narok. What? Kufanya nini huko tena? 2 days of miracle. Miracles gani hizo zenye nasikia mna copy za wenyewe? I don't copy. Jinga wewe. Me, I don't copy to anybody. Mama. I have seen my God. What? Nilimuona Yesu mimi akanifanya mikono hivi nikiwa kwa duka yangu. So pia mimi naweza attend hiyo crusade. Come. Apo sawa, niko na 500 nitakuletea. Nilikataa 500. Ai, sasa wewe ukatae 500? Nakataa, yes. But mimi najua yangu huwezi kataa, lazima uchukue. Nitakataa, nitakataa. What? Nitakataa, nitakataa. Na si ukae kama sina mingi unataka nifanye aje? Mimi siogi watu ndio wakuje kwa Mungu. Siogi watu wakuje kwa Mungu. Kama umujui wachana naye edo kwa kunywa bangi. Ai ai ai. What did you just say? Wachana naye edo kwa kunywa bangi. Ai. Maina, the Bible says. The Bible says. The Bible, kila saa the Bible says. Si ungoje nimalize kusema na wewe. Bible says ni kusema nini? Ai. Sasa hiyo tu ndio inakuwa ubaya yako. Paulo, Alakaratia, Wakorintho. Ala. Lakini Maina, mbona unatufanyanga hivi shuali? Muko na kasi gumu sana. Madness na hii disuffer from. Alafu instead ya wewe kutusaidia, unatuangaisha tena. Na mimi I support you guys. Yerewe. I support you. Lazima mkuje. Hiyo kitu mko nayo leteni hata kwa government. Lete. Come. Na sasa tutahangaika hadi lini kama wazee wamekwama kwa hizo nafasi? Mpaka mbadilishe hizi vituko ziko nao wazee. Hata mimi nibadilishe. That's good though. Mkiweza kupiga gitaa na kutoa mapepo, toa mimi niende nyumbani. Amwezi kukaa system vile ilikaliwa tu miaka ile. Mtu anakaa parliament 40 years mtu moja hiyo kijiji. 40 years yetu. Kwani dunia ni ya mama yake? How? Willy, hebu sikiza huyu jamaa before apote. Wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Harakisha bana, si unajua atakataa ati ya kusema. Iwacha kunikimbiza wewe. Kwanza hebu imagine hati walimu wamegoma, wanafunzi bado wako nyumbani hadi wa leo. Serikali haina habari. Si situation inakuwa wasi walai, sasa wanafunzi watafanya aje shuali? Simbo, mgomo itaendelea. What is the matter with you? Simbo, mgomo itaendelea. Simbo, mgomo itaendelea. Simbo! Gombo itaendelea. People are not serious. Isikuwa hivyo walai. Si unajua hii ni third term na candidates bado wako nyumbani. Watakuwa affected negatively. Rais sana mgomo itaendelea. Kama wataki. They can do their bullying. And we can do our ways to bowl them out. You do bullying, we bowl you out. What did you say? Mimi nilijua. Sasa mkiongea hivyo walimu watafaulu kweli? Mwalimu Sefu atashindwa tu. Ujeni kutupima akili bana. Ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa. Mwalimu yoyote wa Nakuru ama Kenya, usitembe kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Hata usivae nguo rasmi. On Monday kila mtu tracksuit, jeans ama t-shirt. Tuko na kazi ya kupambana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tukikupata shuleni tutatembea na wewe mpaka tukurudishe kwako. Anyway, let's hope that the government itaingilia, isolve situation, walimu warudi shule, cause in third term tuko na candidates.
all the best. Thank you for passing by. Keep on subscribing.